inaonekana madem taarabu inawabamba sana, sivyo? Unajua kuna ustaarabu wa taarabu, na hiyo kama kawaida ni kama mwanaume umekaa na dem karibu, kuna ustaarabu wa unatoa noti, unapepeta dem nayo na unampatia. Okay, dem. Wacha wanaume watoe wallet kwanza. Toeni wallet. Haya, wema ngoma. Aje ubedi waje, ubedi waje. Ubedi waje, nimefanikiwa, ubedi waje. Ubedi waje, unaona si ubedi waje. Ubedi waje, kama si umbea, ubedi waje. Hili ya DJ. Unaona shida ya kubebana wasichana wote? Yani, wanaume, yani hata mimi, hata coins. Leta, bro. Hey, team mafisi ya una kitu. By the way, mnakaa poa. Unajua hii kitu nilifanya tukaita, tulikuwa tumeenda committee, mimi, tulikuwa tumeita mkutano, mimi, Jemtai na Mamito. Imagine, nimekaa backstage 1 hour. Nimepakwa makeup 1 kg. Alafu unakuja unapata kompe iko juu. Maji nakuja hapa na mejuaje mejuaje. Kiangalia hivi yake hakuna mwanaume ni madam tu. At least mtu yake kitu ya kumotivate, unaona? Naweza pata mtu anytime. Eh? Ati nisijali. Eh, hey, nimeperform hapa miaka ngapi? Imagine hata sijaipata. Najiulizanga shida kuli shida inakuanga wapi wanaume? Hata ile at least nisikie. Unajua ukichokozwa dem kuna ka feeling kingine unasikianga. Ah, mtu anichokoze. Wewe hiyo ni ya makanga. Unajua by the way, hakuna watu, unaona, unaangalia, hata show yenye inakuonyesha, hakuna mtu appreciate my boys, simeona wanaume? Yeah. Yes, siji kwani watu appreciate mtoto wa kiume, juu ukiangalia kama saa hii ukiingia kwa lift, unasikia nani anaongea? Ni dem, anakuambia, the door is opening. Wanaume uko peke yako kwa lift, but una smile. Eh? The door is closing. Wanaume anatoka vizuri ukismile, mpaka watu unashanga kweli nani ulikuwa unaongea naye kwa lift. Hebu waacha wa change waeke mwanaume. Uingie kwa lift, usikie the door is closing. Kitu ya kwanza watu wanashika wallet, eh? By the way, kama kuna kitu mimi upenda ni wanaume wa Kenya. Wanakuanga very romantic. Kwa wallet. Unajua watu sema madam na gari ni kitu moja, si ndio? Yaani mwanamke ni kama gari, of which ni ukweli. Ukiangalia gari utumia mafuta, sisi madam tunafanya nini? Tunatumia mafuta. Gari inaenda service. Pia sisi madam tunaendanga nini? Kwa salon. Tofauti yetu na gari ni moja tu. Sisi unajua tujiandikangi mileage.